Poa. Vipi idi ya leo, umeswali vipi? Umeswali sawa, iko tu sawa. Kini even though kaweather kametulemea, kini tuko tu sawa. Na wenye waliswali jana na leo, tofauti ni gani? Hapo sijui yaki. Uji tofauti. Uwa wanezaji. Na wewe. Hakuna tofauti. Hakuna tofauti. Na wewe. Tofauti ni mazidurei kuswali jana. Wengine waliswali jana wameswali South Sea. Kama mipia niliswali jana. Idi jana but nimeswali leo. Mashallah. Na wale unatakia na kina nani idi? Unatakia kina nani? Family yangu tu wote na marafiki zangu wote nawatakia Eid Mubarak. Mashallah. Waislamu wote kwa jumla. Na wewe. Madada zangu wote na mandugu zangu wote. Eid Mubarak. Yes, Eid Mubarak. Inshallah.